Manda mshinda yako ni gani? Toka, toka, toka manda. Ondera nimepata miujiza, baby. Mbona nigongea gari? Kwani unataka kuniumiza? Unataka kuniua? Manda mnani anataka kukuua? Sasa njumi uosha choo huku umeamua uendeshe venye unataka, si ndio? Wewe nimekuhutia mara ngapi? Kwani una haja na maisha yako? Madam, niko na haja na maisha yangu. Ndio maana naosha choo huku. Na unataka kuniua before nipate mshahara. Oh, mshahara madam. Wewe unaangalia baketi yako na unaangalia gari. Which one is more important? Madam, na ungeua hii karai. What if you kicked the bucket? Wewe nimekupigia honi mara ngapi? How many times? Madam, uko na hivyo intentions. Unasikia kizungu ama nikuongeleshe na Chinese? Yaani hata umevaa earphones. Seriously. Unasikia kizungu ama nikuongeleshe na Chinese? Chief, unjinjai jicho. Really? Madam. Really? Najua uelewi, ndio uwezi elewa. Madam, acha nikwambie kitu moja. Watu wa hizi gari ndogo mtaanza kutuheshimu. Unaona? Juu madam nimekuwa nikiosha hapa peacefully mpaka ukafika. Unajua hii gari hata brakes zikiisha unaweza kalia ufinyilie chini isimame. Wewe uko na gari? Wewe mwenyewe uko na gari? Madam, mbona sasa umeanza kuwa personal? No. Ah, mbona unaingilia maisha yangu madam? Unajua unafaa kunilipa njoo ya kunigonga na hii gari? Unaenda ukigonga kila mtu mahali mahali unagonga. Uko na insurance madam? Nitakosaje insurance na niko na gari? Comprehensive insurance. Madam, nilipe. Weka hapa pesa hapa madam. Unataka kulipwa na ujagongwa? Ah madam, sitaki hata kuita lawyer wangu madam, tafadhali nilipe. Na kulipa aje na sija kugonga. In fact, wewe ndio umegonga gari yangu. Umekiki wewe ndio umegonga gari yangu. Na zingekuwa zinafanywa matanga. Toa mchango basi, toa pesa madam. Au hauwezi fanya hivyo. Imagine hakuna pesa nakupea. Madam, madam lazima utoe pesa. Umesoma wewe, umesoma Biblia? Natoa pesa. Acha nikwambie Biblia venye inasema madam. Ni venye hawakuandika. Lakini ukigonga mtu ama kitu yake unafaa kulipa. You're supposed to pay madam. Ona hata taa zenye uko nazo zinakaa expensive. Madam, toa pesa. You know you're wasting my time. Mimi sina pesa. Madam, toa pesa. Lipia rangi ya hii kitu na hii. Nitapenda. Sasa kati ya rangi ya gari na ya hii. In fact, you're the one who is supposed to pay me. Madam, usidharau hii mob. Tunaweza kufanyia mob justice hapa. Unasikia madam? Madam, uko na insurance kubwa hivyo na what if unaungeniua sasa venye umenigonga? Siwezi kosa. What if you committed suicide? Sasa unataka tufanye nini? Because I need to unilipe. Go. You're wasting my time. Madam, nilipe. Toa pesa. Utakulipa pesa ngapi? 1100 iko sawa. 1100. Hii Kenya na chakula zimepanda bei. 30k basi. Toa 30k. Hapana. Uko na ngapi? Nakupea thao. Hala Biblia yenyewe inasema thou shall not give the poor vitu zenye hazitawasaidia. Madam, toa pesa ya maana. Nimekuambia that is. Hauwezi toka maandamo, unajua kuna makarao huku. Do you know by... kuna police. Na ni policy. Ukigonga mtu unafaa kumlipa. Where is the evidence nimekugonga? Maandamo, acha nikuonyeshe venye ungenigonga maandamo. Acha hata nikuonyeshe venye ungenigonga. Shika. Nafanya nini simu yako? Shika hii. Hii ni camera. Nataka urecord nikuonyeshe venye ungenigonga. Haya, kaa hapo. Really? Enda hapo maandamo. Si mimi ndo nakwambia. Sawa, anza kurecord. Umeanza? Oh my madam, goodness. Kuja madam. Nipe simu. Hii ndio shida ya kukosa kuenda shule. Now what is this? Madam, niko na evidence umenigonga na gari. Tafadhali nilipe. Fanya hivi. Madam, this is evidence. It's okay. Enough. Tukipelekana mbele utakufa. Fanya hivi. Naenda kuwithdraw pesa nikutumie. Is that okay? Madam, tafadhali. Pay me, nilipe. Okay, it's okay to cut the long story short. Wacha niende nikupe. The short story long. It's okay, umeongea umeyaweka vibaya. To cut the short story long. Okay. Leta pesa. Okay. Naenda kutoa pesa. Is that okay? Unaenda kutoa wapi? I don't have cash. Naenda bank to withdraw pesa. Siko tu hapa. I'm coming to park here. I'll give you the money. Nitakuamini aje madam. I'm bringing you the money.
Sawa. Tafadhali mandamu ukose kukuja hapa. Ujue niko na video nitakumblackmail. Acha hivyo venye mimi ni mweusi. Enda, enda, enda. Naona unaleta siasa mingi hapa. Kumbe wewe ni mwanasiasa. Unainua wipe hapa. Mandamu akose kuleta hiyo pesa walai. Walai mbire tutakosana leo.